the coalition. Raila Odinga is the party leader. Deputy party leader ni nani? Martha Wangari Karua wa Azimio la Umoja wa Kenya. Lakini Raila akienda Addis Ababa, sasa lazima tu reorganize. Mimi niko tayari kuongoza upinzani Kenya hii mpaka tusaidie kuokoa Kenya. Sijui kama mtanisaidia kwa mpango huu. Mko serious? Thank you. Sasa ukashinda serikali. Nyinyi wengine hapa mnaamini ati Ruto hamwezi kumshinda because anashikilia mamlaka. Kama Moi akishika uhuru mkono wakati ule tulimtoa. This time is going to be what happened in 202 mara mbili. Nyinyi mko tayari? Wangapi wako tayari? Because what was you got, even if you are short with girlfriend and bigger in a drum beat, lakini nasema sasa tuinuke. I'm coming to ambia jameni karibuni kwa ushenzi kwa kwe Kenya. Kipati likuwe nafika mahali anaenda watu kumbawa mafia kuma unakumuka. Because aliona watu awali, what is this? So mimi sina mambo mengi. Angry. You will not save yourself. Hamtajiweza, mtakaliwa. Hebu uliza, watu wanasema kodi, tax. Nchi ya Kenya mwaka huu ina ushuru umaarufu. Wacha kumwita wewe mungudu wa jamaa anaitwa Zakayo. Hii ni nchi ya ushuru. Sema nchi ya ushuru. Yani unapiwa, unadanganya kina mamboga macho macho. Unadanganya kota kota, mtawaletea hata pikipiki ya electricity. Mumeona wapi yu electricity? Chamei, amwezi kukazirika. This is simple. And it is true what Bishop has told you. Kibaki ya dae, had a zero rating of pikipikis, diyo kijano apate angalao njia ya kujimutu. Without pay. That's what I'm going to live with. So they can't afford. So what are we talking about? Poleni, kwa kuwasumbua hii. Hii kwanza, mjiandikishe. Today, I want to take it. We team ya watu sabini plus delegates kwa kutoka Tharaka Nithi. Tuwapigie makofi wanawaiti. Naribu tu. Ni Raila na Kalonzo ama ni Ruto? Na kachapa wake. Wako wajalua na mweka kachiera. So we have to wake up. Jameni kama umekuja hapa ati mtoke na maneno matamu. Mimi sina maneno matamu kwenu. Poleni sana. You have to act and see your nation. Hata kama hamna haja, nyinyi wenyewe jalini watoto wenu. Mmezaa watoto. Mimi na Kibaki tukaanzisha mfumo wa free primary and compulsory education. Sasa hata ile capitation ya walimu wakuu hawapati. And you are sitting there comfortable. Mimi mzee wangu Bishop, nataka nijenualeze vile yako kama adversities. Mimi nashukuru sana ile barua umeniandikia hapa Pastor Bishop.